Tuseme ya kwamba sisi kule kwetu Kiambu tumeshikilia naibu wa rais. Na tunataka kuambia watu wa Madhera, nyinyi mmemshikilia hapa? Mnajitayarisha tarehe 9 mwezi wa 8. Sisi tumefanya pressure up za kutosha na tulifanya na Kiambaba election na tukaonyesha dunia nzima ya kwamba pia Kiambu na hapa mlima sisi ni watu wa UDA. Na watu wa Kiamba na wa Kiambu hatununui uoga. Nyinyi mnanunua? Tafadhali mshikilie naibu wa rais, hiyo siku ikifika tupige debe, tupige kura ndio tumfanye akuwe rais wetu wa tano. Ndio inchi yetu mahali imefika. Aishike na endeleze kwa sababu ya sisi na watoto wetu.